No tiene más cositas para la diosa Mondoka. Nao, wanataekwondo wakiwa wanaingia hivi sasa. Mheshimiwa Rais, ni wakati wa onyesho la taekwondo. Taekwondo na asili yake taifa la Korea, na haya ni mafunzo ambayo maafisa wetu wote huwa wanapata kwenye chuo hichi. Mara nyingi watatumia lugha ya Kikorea. Mheshimiwa Rais, tunaomba Mheshimiwa Rais uweze kupokea heshima zao, kisha waruhusu waweze onyesho la kwanza, self defense. Tupigie makofi tafadhali. Basi nakujua ameweza kupata mafunzo. Hebu tuone. Vijana wa mtaani wanavamia afisa wetu. Basi nakujua kuwa amepata mafunzo. Msingi Mheshimiwa Rais ni mhalifu aweze kutiwa nguvuni, sheria ichukue mkondo wake. Tuwapigie makofi tafadhali. Mkufunzi wa onyesho ni Master Alex Mtunga, na Master Jeroge James, na Master Isaac Koma. Miongoni mwao vilevile, Mheshimiwa Rais, kuna kina dada upande wa kushoto, maafisa wa polisi wakiwa wanapiga doria. Upande wa kulia, vijana mtaani. Hebu tuone wanania gani. Mbona mko kwenye simu? Anatoa bunduki. Tuwapigie makofi tafadhali.
upande wa kushoto. Wanamvamia afisa wetu. Mwenzake kuja kwa sabia na kumwa. Tuwa pigie makofi tafadhali. Wakufunzi sasa. Wakiwa wanaendelea shughuli zao, wanamshurutisha afisa wetu aweze kuingia pale na kuendelea na shughuli zao. Wanaanza kumfamika. Aweze kuwatia nguvuni mkono wa sheria aweze kuchukua nafasi yake. Ana gongo mwenzake. Wageni wetu, usije ukatekeleza yale ambayo utakuwa unaona wakiyafanya, kwani lazima umepata mafunzo ili uweze kuyatekeleza watayakuwa yatakayokuwa wakiyafanya. Utakuwa unavunja mbao, matofali kwa kutumia vichwa, ngumi. Hebu tuone. Umefanya mazoezi ya kutosha.
aweze kuvunja hizo matofali. Haya. Moja. Mbili. Tatu. Tupigie makofi tafadhali. Tupigie makofi. Simu ya pigie makofi tafadhali. Heshima zao mheshimiwa rais kwako ili waweze kuondoka. Tunapigia makofi wakiwa wanaondoka mheshimiwa rais. Onyesho katika tamasha yetu, onyesho la mwisho itakuwa ni kwaya ambapo wataweza kuja na kujitumbuiza na nyimbo tatu. Gracias.